Kipindi Smart Online TV na aliombea kamera ni Young Presenter. Bana leo tuko na mgeni. Mgeni anaitwa nani na amekuja kufanya nini? Yote tutasikia kutoka kwake. Bana mgeni wetu karibu sana. Asante sana. Wadau wa Smart Online TV na wafuatiliaji wa kitu unachokifanya nataka kujua kitu gani ambacho unakifanya na umefika kwa lengo gani na unahitaji nini kutoka kwao. Kwanza kabisa mimi naitwa Alijenga, Strong Director baba wa vipaji imara. Kazi yangu kubwa mimi ni mtengenezaji wa filamu za Kitanzania. Na direct filamu, naandika na produce sinema. Niko hapa kwa ajili ya kuambia waendelee kufuatilia kazi zangu. Mzalishaji wa sinema za Tanzania, Amiri Bongo Movie. Tunahitaji kujua Alijenga mpaka hivi sasa una muda gani katika industry ya tasnia ya uigizaji Tanzania? Na muda mrefu sana na nikisema kwa muda wa umri nitakuwa siwezi kujua miaka mingapi, lakini naamini ni muda mrefu, kwa sababu tokea nimezaliwa, nimekuwa, nimepata ufahamu wangu, hakuna kitu kingine chochote najua zaidi ya filamu, zaidi ya uigizaji, zaidi ya masuala ya filamu na tasnia kwa ujumla. Kwa hiyo nimeanza hii tasnia nikiwa mdogo sana, miaka mingi hizo tunafanya kwenye mastage tu kwenye majukwaa huko, umeona shule wapi. Kwa hiyo tumebadilisha miaka hii 2000 hapa kati, tumebadilisha kuwa biashara tunafanya hapa. Mpaka hivi sasa umefanikiwa kwa miaka hiyo ambayo huko katika tasnia ya filamu Tanzania, umefanikiwa kuzalisha vijana wangapi labda kwa tasnia ya haraka? Hadi wengi, kwa sababu miaka ya kama 2011 nilikuwa nafundisha wanafunzi kwa ajili ya uigizaji. Kwa hiyo wengine siwakumbuki kwa sababu nimefundisha vijana wengi. Kwa siwezi kusema walikuwa 50 walikuwa 100. Ni vijana wengi sana. Wengi wengine siwajua na nikumbuka mwalimu yule, unakuta mtu amemfundisha siku 2, siku 3, siku 4, kuna mwingine ndio amekaa naye muda mrefu mpaka leo. Kwa hiyo ni watu wengi. Yaani kwa kifupi ni watu wengi na bado naendelea kuzalisha watu wengi. Unazingatia sifa zipi za mtu aweze kuwa mwanafunzi wako katika tasnia ya Bongo Movie? Kwanza awe na akili timamu, kwa sababu huwezi kuigiza kama una akili timamu. Kwa sababu uigizaji ndio kazi bora na kazi ambayo unasema ndio kazi kubwa kuliko kazi zote duniani, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu muigizaji anaweza kuwa daktari. Muigizaji anaweza kuwa mwalimu. Muigizaji anaweza kuwa kichaa. Muigizaji anaweza kuwa vyovyote, lakini daktari. Mwana mwalimu ni mwalimu tu. Kwa hiyo kwanza uwe na akili timamu, lakini pia awe anaweza kujituma na awe na udhubutu na uvumilivu. Hata kama sina kipaji nikitaji kuigiza ni maisha naweza kitu kwao. Labda nikwambie kitu watu hawajui. Kuna waigizaji wa aina tatu. Kila binadamu anazaliwa lazima awe muigizaji. Yaani utake hiko usitake hiko. Kuna muigizaji wa kipaji ambaye amezaliwa tu. Alafu kuna muigizaji yule ambao tunasema wa kawaida, alafu kuna muigizaji wa kufundishwa. Sasa tunapokuja kwenye swala la uigizaji, hata wewe hapo unaweza kuambia ushawahi kuigiza japokuwa ujui. Binadamu kuigiza ni kubadilisha character. Kubadilisha uhusika wako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano wewe ukiwa peke yako kuna vitu unafanya sisi hatuzungumzi. Mathalan nikupe mfano, ukiwa chooni kuna tabia unaionyesha kwa sababu uko peke yako. Lakini ukitoka chooni unakutana na watu wengine. Hata baba anaweza akawa ndani na mke wake akawa dakika moja tu ndio respect zile dakika akifungua mlango tu kuonekana watoto washabadilika. Anakuwa kwenye character nyingine, lakini ndani walimuiana, kulikuwa kuna ugomvi, kila akifungua tu haya habari zenu mbele. Sasa mimi ndo nawaye. Kwa hiyo tayari pale amekuwa tayari muigizaji. Kwa hiyo uigizaji ni maisha. Yaani hamna mtu ambaye hajawahi kuigiza. Ya bana, mimi na wewe pia ni waigizaji. Tukitaka kuwa waigizaji bora tumuone Alijenga. Mafanikio yapi ambayo umeyapata katika industry ya Bongo Movie mpaka hivi sasa toka umeanza mpaka leo hii? Mafanikio, watu wengi ukitaja mafanikio watakwambia gari, nyumba na nini. Mimi sichukui hiyo kama mafanikio. Mafanikio ya kwanza ambayo mimi kwangu ni muhimu zaidi, watu, rasilimali watu. Nimekutanisha na watu wengi, hata nilikuja Smart TV, mimi kwa siwafahamu, ila ni nimetafuta kwa sababu nina kazi yangu imwafikia na mmenijua na ndio maana nimetafuta. Kwa kuja hapa nimefanya tu interview leo, si ndio? Lakini tayari nimetengeneza fan base mpya. Yes, mimi na Smart TV
Manake kuna mambo mengi hata mimi siku nitakuwa nahitaji msaada. Jamani nafanya hapa interview na waomba mtanikimbilia mtasema Ali Jinja tunamfahamu. Kwa mafanikio ya kwanza ni rasilimali watu. Kiukweli tasnia hii imekutanisha na watu wengi sana na ndio chenye thamani kuliko kitu kingine chochote. Hivi sasa uko na chuo au unafundishaje wanafunzi wako wa uigizaji kwa sasa? Nimeacha. Umeacha kufundisha? Nimeacha kufundisha kwa sababu mimi na operate here. Yes. Tulikuwa tokea 2011. Nimewafundisha mpaka 2014. Nikawaambia sasa tunafundishana nini tena? Hakuna kitu kipya. Wasanii wangu mshajua kuigiza. Kila mtu atawanyika ajitafutie riziki. Lakini ikitokea kazi tunaitana tunafanya. Kwa hiyo nimeacha masuala ya makundi. Nimeacha kabisa. Kumbuka mitaani bado kuna vijana ambao wanahitaji msaada wa watu kama nyinyi. Wanahitaji lakini wamepata bahati mbaya kwa sababu ujue sasa hivi kumfundisha mwigizaji ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu tuna kizazi cha kamera. Kila mtu ana kamera ya shangazi yake, mjomba wake nyumbani. Kwa hiyo naamini akija kwenye kikundi yeye anacho kufanikiwa kwake ni kucheza filamu. Hajui kwamba kwenye kikundi unaweza kufanikiwa kuliko hata kucheza filamu. Kwa hiyo amekuwa na mtihani na waamini kwa kikundi sasa hivi watakuwa wananisikiliza kwamba waigizaji wanataka wakifika wafanye filamu. Lakini mimi nataka nikwambie mimi nilikuwa na kikundi tumekaa zaidi ya miaka mitatu hatuja shoot filamu. Tulikuwa tunafundishana. Achana na hiyo kikundi ambacho mimi nilikuwa kinaitwa Sadana. Mwalimu wangu anaitwa Bakari Mtawila. Hili jina ni kubwa kwenye industry ya filamu na uigizaji Tanzania kabisa. Yaani jina kubwa sana kwenye industry hii ya uigizaji kwa sababu ukiangalia top 10 ya waigizaji wakubwa wenye upeo mkubwa wametoka kwenye mikono ya wao. Lakini Sadane hajawahi kutengeneza filamu yake hata moja. Na sisi tumetoka hapo. Hatukuwahi kusema bana sisi tumeondoka kwa sababu tumetengeneza filamu. Lakini kizazi cha leo sio kama anasema ni watu ambao wanaishi sana, wanaamini sana kama. Kumbe kuna hela nyingi nyuma yake. Na mimi leo kizuia filamu zisitengenezwe. Mimi naishi kama mwigizaji. Lakini kuna watu kusema hakuna kutengeneza filamu, anakufa hapo hapo. Kabisa. Ebana Ali Jinja, katika tasnia ya filamu Tanzania tuna wasanii wengi. Kwa upande wako wewe, msanii gani kwa upande wa kidada zetu, aibidi msanii wa kike katika tasnia ya filamu ambao nadhani yeye anaweza kuwa the best kwako? Mimi narudisha tu nyumbani kwa sababu sanaa ni ile ile. Nitamtaja mtu alafu utasema mbona hatumjui, kumbe bado hajapata nafasi. Msanii bora the best kwa mimi Agnes Mtambaga. Mwanafunzi wangu ni msanii wangu kwa hakika. Sasa mtu akisema mbona kuna mwingine kuna nani au nataka nao hit. No, huyo huyo ndio sisi. Labda unaweza kusema msanii naye hit, nitakutajia lakini kusema the best ni nani? Aliyo hit. Good dream kwa sasa. Na pia naamini sanaa ya Bongo Movie na Bongo Flava na zinginezo zote ambazo ziko Tanzania wote ni wafuatiliaji. Naamini hata wewe pia unafuatilia hizo sanaa zingine, si ndio? Ndio. Katika tasnia ya music ya nini Bongo Flava, naomba unitajie wasanii wawili ambao kwako unapenda sana na light wakiacha wao kuimba, hautakuwa na ufuatiliaji mkubwa katika tasnia ya Bongo Movie, Bongo Flava. Kwanza hujaniuliza msanii wa kiume nani? Tutakuwa tumebalance. Ah, basi sawa, naomba unitajie mmoja kwanza. Nikutajie yupi sasa? Ambao unampenda. Wa msanii gani? Wa uimbaji. Mimi napenda muziki mzuri. Mimi napenda muziki mzuri. Mimi nasikiliza muziki wote. Nisipendi mtu. Mimi napenda kazi. Ile kazi ya mtu mimi naipenda kwa wakati ule nilikusaje. Kwa mimi msanii yoyote. Msanii yoyote ninayapenda. Ila msanii wangu wa maisha ni Bali Nava Plus. Yaani huyo ndo ambaye namuona ni msanii ambaye anajituma na anapambana sana, unajua hiyo. Bana, sababu akiacha muziki unaweza kaacha kufuatilia. Sio kweli, sanaa yake. Sanaa yake. Bana Ali Jinja. Kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kujua kwako. Lakini kuna kitu ambacho tunakiamini mimi pamoja na wafuatiliaji wote wa Smart Online TV kuwa kila mwanadamu katika kile kitu ambacho anakifanya lazima kuna mtu kwake kama wa mfano wa kuiga. I mean ile mdogo wake. Kwa upande wako wewe, mtu gani ambao unahitaji kuwa kama yeye au uzidi pale alipokuwa yeye? Ile mdogo wangu mimi. Yes. Nikutajia sidhani kama utamjua. Hebu tutajie, wenda wenzangu wanaweza kumjua. Mtu, yani role model wangu mimi anabaki kuwa ni mtu aloni inspire kwa, si ndio? Au unataka wa sasa hivi? Ndio huyo tu. Dimosa. Dimosa.
Jackson. Jina alisikia la mtu simjui. Ndio maana nikakwambia huwezi kujua kwa sababu kizazi kile na hiki tofauti. Wenda wafuatiliaji wa Smart Online TV wanamfahamu. Na una kitu gani au uwezo gani au una kusudio gani au madhumuni lipi la kuweza kuendeleza kuikuza au kuifikisha bahala nini industry yetu ya Bongo Movie ya Tanzania? Filamu mpaka sasa kuna yani nikisema nitaikuza ishakuwa mpaka mimi unaniona hapa nipo ishakuwa kuna watu waliikuza hii na ikatetereka. Na kutetereka ni dhana za watu. Industry huwa itetereki, wanatetereka watu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Entertainment huwa hivi. Watu wanaoishi kwenye entertainment ndio huwa wanakufa. Sio tunaiona. Kwa hiyo tasnia haijawahi kufa. Ila watu wa tasnia ndio labda waliumba kwa sababu zao, sio kwa sababu tasnia ndio ilisababisha. Kwa sababu zetu binafsi. Kwa hiyo mpaka unapotuona leo tunafurukuta. Bongo Movie ipo. Basi jua kwamba tumepambana sana kuwa hapa kwa sababu kama unakumbuka tulipita kwenye msitu mmoja una wanyama wakali sana lakini still tume struggle kwa ilifikia hatua sisi wenyewe tulisema tutatoa filamu hata kama hazitulipi lakini tunachohitaji watu wajue kwamba tasnia ya filamu huwa ni mzigo mkubwa kwa sababu ukitulinganisha sisi na wasanii waliopita wasanii waliopita walikuwa wanaonekana wanapiga hela sana lakini baadaye tukashuka wengine tukao tunatoa hela zetu mifukoni ya zirudi lakini tunasema hatuwezi kuacha kwa sababu tukiacha sisi tutakizika kizazi kinachokuja. Leo upo na unanioji mimi lakini kuna watu wamekata tamaa Smart TV singekuwepo labda ingekuwa kwa ajili ya kuwaonya wachonga vinyago ambao ni sanaa yao itetereki kila mwaka wapo na hawana mbwembwe ni watu ambao mimi nawakubali wachoraji yani usikii kelele zao lakini wanafanya kazi kubwa kuliko kwenye inchi. E bana mwalimu alijenja mimi nataka kukuuliza swali la kwangu binafsi. Una uhakika au uthibitisho kuwa sanaa inaweza kabebwa na mtu mmoja tu? Kwenye upande gani? Wote sanaa wenda uimbaji au uigizaji mtu mmoja tu kwamba akitoka mtu fulani sanaa lazima itetereke. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Tunarudi kumbukumbu zetu nyuma kipindi cha marehemu Chazi Kanumba Steven. Bongo Movie ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa Afrika. Na kitu ambacho kilikuwa kinafuatiliwa sana na ambacho kilikuwa kinaleta kipato kikubwa sana pia hata katika nchi yetu. Baada ya kututoka marehemu Steven Charles Kanumba, sanaa ya Bongo Movie ikawa ikitereka mpaka hivi sasa iweza kurudi tena pale nafasi ilipokuwa. Nini sababu hasa kwa wewe unadhani? Kwanza mimi ngoja nikwambie, tasnia ya filamu Tanzania ilianza kutetereka kabla ya Kanumba. Kabla ya tasnia ilianza kuteteleka. Kwako nini ilikuwa sababu? Sababu ya kuteteleka kwa tasnia ya filamu kwanza ulikuwa wakati. Unajua kuna kipindi tasnia wanaotazama walikuwa kuna wanahitaji mabadiliko. Ziliingia kazi za nje nyingi zenye ubora. Lakini sisi tulisimama kwenye drama, ukamchamba huyu, ukamwambia huyu, ukamwambia huyu mali. Watazamaji wakawa mpaka leo nataka nikwambie, watazamaji wako mbele ya filamu zetu. Sisi yani wako mbele ya filamu zetu kwa sababu moja, sisi tunatengeneza drama. Drama ni maisha tu ya mtaani ambao unapoanzisha tu hadithi yako mtazamaji anaweza kusema kwamba huyu atamuua huyu alafu akishamuua filamu inaisha na kweli filamu yako inaenda hivyo. Sasa wakati huu wanahitaji vitu ambavyo mtu akaye aseme yes. Mfano sasa hivi kuna tamthilia inaitwa Duniani Squad, inaitwa Squad Game. Yes. Na hata nimeipata. Ile hadithi nimeiangalia kidogo. Yaani uwezi juu, yaani uwezi kutabiri, yaani uwezi kuona kwa sababu ni mchezo. Ukifeli unakufa, uwezi jua nani atafanikiwa. Na hakuna mtu aliyepanga kwamba utafanikiwa hivi. Kila mtu anatumia akili zake. Sasa na pale kipindi wao wanatumia akili zao, na mtazamaji ana choice mtu wake, bwana mimi huyu ndo mtu wangu atashinda afu mtu asiku ashinde. Na ukitaka kuona umekuwekea suspense, mshiriki ndio mwenye ule mchezo. Yaani pia ni mzee yule, ndio yeye ile kampuni ya kwake. Yaani ule mchezo kwa, yaani ile game ya kwake yeye. Lakini yeye anashiriki nani? Kufa kupona atakufa na hakuna mtu anayejua. Kwa hiyo anapambana kutumia akili zake akifa itotoke. Sisi huku bado tumebaki kwenye drama. Unaelewa? Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza na kilio cha kwanza cha watazamaji Kanumba na Lei ilikuwa kwamba filamu zinajirudia. Kama ukusikia mimi nakwambia filamu kilio cha kwanza kilikuwa filamu zinajirudia.
Kanumba akitoa filamu mwezi wiki inakuja anatoa leo. Story ni moja, wahusika tofauti. Huyu huko anamdhulumu mwanaume mali. Huko bwana alijenge. Sisi kwanza tunashukuru sana kwa moyo wako, lakini pia tunafahamu kila mwalimu lazima ajue sana. Si ndio? Yes. Na wewe kwa mwalimu wa wasanii wakubwa sana Tanzania. Sina uhakika kama ni wakubwa, lakini alhamdulillah wapo wanaonekana. Yeah, tunaona ni wakubwa kwa sisi pamoja na wadau wa Smart Online TV. Wasanii wako ambao umewafundisha wewe kwetu sisi ni wakubwa sana na tunathamini sana uwepo wao. I mean tunathamini mchango wako wewe kwa wao, ndio uliofanya mpaka sisi tuweze kuwafahamu. Sasa kila mwalimu lazima ajue hesabu. Sisi Smart Online TV huwa tuna kawaida ya kutomwacha mtu salama. Yes. Kutomwacha mtu salama. Sasa bwana mwalimu, sisi tunaomba kutusaidie kututofautishia kati ya therusi na logo kitu kikubwa. Nipa mtihani mimi ngoja wana kabla sijajibu niseme. Mimi madarasa yote na uzuri ya sasa hivi. Kila darasa liko na mtihani tu siende. Sababu nishapimwa sana. Tafsiri mtihani ni upimo ufahamu wako. Nimepimwa sana. Kutokea darasa la kwanza nilipimwa hivi la ngapi mpaka sekondari napimwa tu. Unaona? Unasema ferusi na robo. Yes. Ipi kubwa? Upo robo. Sababu gani? Si ndo robo hiyo. Serusi ngapi ngapi? Serusi ngapi? Huo sasa mtihani. Kuna moja ya 4, kuna moja ya 2, sijui. Ni ya moja ya 2 kwa nusu, si ndio? Eh, na moja ya 3. Serusi sijui. Ndio serusi bala, hilo swali gumu bala. Kwa kubwa nini? Kati ya serusi na robo kipi kikubwa? Mimi nachojua robo ni kubwa. Serusi moja ya 3, robo ni moja ya 4, ipi kubwa? Kwa moja ya nne, robo. Sio moja ya tatu. Unatokea wapi? Sehemu ambayo unaishi. Tabata. Tabata na bii ngapi? Tabata. Ina bii ngapi? Mbili. Bana wewe ni abijenje, Tabata na bii mbili. Kuna kitu gani ambacho unadhani mashabiki wa Smart Online TV wakifahamu kutoka kwako, unaonekaje wakifahamu? Wafahamu kwamba mimi ni kijana mpambanaji, nahitaji support kutoka kwao ili kazi zangu ziweze kufika mbali na ziendelee kuburudisha, kufundisha na watu wengine, kwa sababu hiyo kazi. Lakini hatuburudishi tu na kufundisha. Leo vijana pia tumeichukulia hii tasnia kama biashara na ajira yetu. So kwa maana ukiangalia sekta inakuwa kwa kasi kutengeneza ajira ni film. Yes. Filamu ambayo hata takwimu vioni watu walikuwa wachukui filamu, lakini ukiangalia baadhi ya vio walikuwa wanachukua wanne, lakini leo ukienda utakuta zaidi ya 200 wanachukua filamu. Na kwa bahati nzuri serikali kupitia vio wanaketi role. Zamani ulikuwa ukichukua kombi hii ya filamu unaisoma filamu jeni yote. Okay, kwa hiyo tunapozungumzia filamu sasa hivi inakuwa ajira. Kwa hiyo tunawaomba wadau wa tasnia kwa ujumla, serikali waendelee kutusupport. Ni bana alijenje, watu wakitaka kukupata wanakupateje? Mimi kwanza nitapatikana kwa namba yangu ya simu ambayo 0713 10 35 21. Instagram page yangu ni ali_jeje na Facebook. Fika hapo utanipata. Na namba lotaje iko WhatsApp. Bana, huyu ni mgeni wetu wa leo alijeje, na mimi ni Yan presenter kutoka Smart Online TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Karibu sana na asanteni sana.